سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله محمد سيد القولين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد طيب الأخلاق والشيم محمد صاحب الإحسان والكرم محمد أشرف الأعراض والعجل وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أيها الإخوة الأعزة، أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. قال الله تعالى: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. صدق الله العلي العظيم. أما ndugu zangu waislam, awali yote, baada ya kumshukuru Allah ambaye ametufadhilisha na ametupa neema ya kuwa mpaka hivi sasa tunapumua na kuidiriki salatu aljum'a tena katika masiku bwana masiku asayidul ayyam, rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati napitapita katika mukaddima wangu, nilipita na mashairi ya kumtaja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni neema kubwa kwetu sisi, neema kubwa sana. Kuna mitume walitamani kuwepo katika umma huu, lakini haikuwezekana kwa sababu washakuwa mitume. Lakini sisi tupo katika umma bora, tupo katika umma bora, ni jambo la kumshukuru Allah. Nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratul A'raf aya 26: ya bani adama qad anzadna alaykum libasa, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni libasa, nguo. Yuwari sawatikum warisha, nguo ambazo zenye kuficha tupu zenu, warisha na nguo za mapambo. Kama leo hii utaenda kuchukua ngozi mfano wa mbuzi, ikadibaghiwa vizuri, ile ikawa tahara, ukaficha tupu yako na bado ukaingia kuswali kwa sababu ishakuwa tahara,
kaficha yale maungu atakiwa yafichwe, basi unaingia ukaswali. Warisha na nguo za mapambo ndio hizi tunazovaa sisi, makanzu mazuri, fulana, ni nguo za mapambo. Akaendelea tena mbele, walibasu takwa dhalika khairu, na vazi la uchamungu bwana ndio vazi bora. Vazi la uchamungu ndio vazi bora. Unaweza ukapita na kanzula lako la laki shekhe, lakini kama una uchamungu shekhe, we zero, yani we zero kabisa, hamna kitu. Vazi la uchamungu ndio vazi bora kabisa tunatakiwa tuishi nalo katika ulimwengu huu. Tusiwe tunaishiishi tu kuishi katika vazi la uchamungu na bwana ndio vazi bora. Na yusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyie, tuishi katika vazi la uchamungu, ndio vazi la kuwa bora kabisa. Kabla kuingia katika mada yangu ya leo niliyoiandaa, hatujakaa katika levo inayotakikana. Hebu tusogeeni mbele kwanza kidogo, tujazijaze haya mapengo yaliyokuwepo, ndio tutakuwa katika akhlaki iliyokuwa bora. Tujaze yale mapengo tuliyoacha wazi, watakaokuja huko nyuma waanze katika safu nyingine. Hii ndio mfumo uliokuwa bora zaidi kuliko tukiacha mapengo mapengo wale. Mtu anakuja na kuruka, sio bora. Tupo katika siku bora ya Yaumul Juma, bwana masiku, siku ambayo inakusanya matukio ya wiki nzima. Tunakuja tunahabarishana nini kifanyike, nini tumefanya, nini kimefanyika, nini kimefanyika. Ndani ya wiki hii tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa ndani ya mfungo, tumefunga, alhamdulillah Ramadhani imekwisha. Ramadhani imekwisha. Na mimi nikaonelea katika Ijumaa ya leo tuishi na kichwa cha habari kinachosema kaifa naishu baada inqidai shahr Ramadhan, namna gani tutaishi baada ya kumalizika huu mwezi wa Ramadhani, mtindo gani wa maisha tutaishi sisi baada ya kumalizika chuo cha umma. Mwezi wa Ramadhani mabwana ni chuo katika umma. Tumejifunza mengi kabisa. Na lengo la Ramadhani nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuwe wacha Mungu, ndio lengo la mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah tuliishi katika mwezi wa Ramadhani katika kuoneana huruma. Mwezi wa Ramadhani utufanya tuwe waja wema, tunyenyekee, tuwe na khushu'i, tuwe na mutmainna, tuwe na sakina ndani ya mwezi wa Ramadhani uliokwisha. Namna gani tunaendea vipindi vya kawaida, tuishi kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani? Huu ndo msingi mkubwa. Na kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, katika sikukuu hapa tunasema kwa sisi vijana sasa hivi, kuna watu wameupiga mwingi shekhe, wengi tu, na kuna wengine nasema laisa minna, si katika sisi. Hawakuwa wanafunga, lakini walisubiria Ramadhani ishe, ile sikukuu afanye mabara yao, na mabara mengi tu shekhe. Mwezi wa Ramadhani kusema usikii miziki miziki, lakini sikukuu shekhe, miziki kufunguliwa si mchezo.
watu wanakunywa pombe na mwingine kafunga biasafi shadidi kwa masikitiko makubwa anaenda kujaribu funga yake kwa kunywa pombe siku ile ile ni siku ya furaha kwa wafungaji wamefungulia mtu anaenda kuiharibu funga yake sasa unaenda kupigisha muziki mtihani huo wewe umefunga mwezi mzima kipindi cha swala kikukosi alafu siku ya siku unaenda kuitibua swaumu yako mtihani sana inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu nahli wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwati ankatha katika suratu nahli aya 92 Allah anasema wala takunu kallati na wala msiwe kama yule bibi ambaye naqadhat ghazlaha aliyekifuma kifumwa chake min ba'di quwwati baada kukifuma vizuri hapa kwa watu baraza atakomenielewa una istiara ankatha akakifumua hovyo hovyo nini maana yake kwa tunaweza kusema labda mtu alichukua ukili akaufumafuma vizuri kwa mrefu huo afu alivyomaliza ile nguvu aliyotumia katika kufuma ni kubwa sana na kipindi muda mrefu tu kukaa chini kikazi kile akaanza kufumafuma katika kufumua ni kazi nyepesi tu mara moja tu ukifumua mara moja tu inatoka. Unaofumua mara moja unaika kule zile chane kusha kazi. Na sisi tukapigilia mfano wa watu ambao kafunga mwezi wa Ramadhani lakini siku moja tu amejikuta anaifumua fumua Ramadhani yake yote. Ni msiba mkubwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba mkubwa mabwana tuishi katika misingi aliyotuachia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mtume kwetu amekuwa ni kigizo chema sasa mimi na wewe tusije tukaharibu funga zetu tusije tukazibatilisha funga zetu tulizokuwa tunafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani ule tulisimama vizuri na tukaonekana watu wa ibada lakini kwa masikitiko pia vile vile misikiti imepungua watu tumeondokewa na watu hivi wanapata mazingatio gani hao kama unafunga unakuja kuswali kwa nini usiendeleze na ukamwomba Mola wako akuendeleze katika ule mstari ule ule hivi utakuwa na kitimamu kweli wewe kila mwaka utakuwa unafanya hivyo hivyo. Allah sawa anasamehe madhambi. Hivi utakuwa kila siku nadhani wewe kila siku utakuwa unamcheza shere Mungu. Kila Ramadhani baada ya Ramadhani unatarajia anataka Ramadhani ijayo utafika. Huu ni mtihani tunaishi nao katika mazingira yetu na jamii lakini tatizo kubwa nao pia vile vile jamii imekosa kufundishwa watu elimu ya dini. Shule zimeshika hatamu. Tena kipindi hiki ndo kabisa. Sisi maustazi tunajua mazingira ya madrasa zinazopitia. Wazazi wamekuwa wazito. Basi kuna mtihani mmoja. Mimi nafundisha madrasa lakini ile madrasa mzazi alinipigia simu. Mtihani wa kuwepo. Mimi bwana mama mtu. Mimi bwana ustazi mwanangu kuja usiku. Hawezi. Vipi babake anasema huyo kurudi usiku saa 2 hataki. Huyu mtoto unamfuaje nini huyu? Afu akike unamfuaje huyu mtu?
unatamani ukae naye umfunze, umpe akida, umtengeneze katika imani. Lakini kwa masikitiko mzazi ye hataki. Hivi unatarajia tutapata wakina mama wa aina gani? Na ndio maana leo hii unasikia visichana kibao na tumekuwa nao, tumewaona. Mtu anakwambia mimi nifunge naumwa nini? Yaani unaona Mungu wewe mjomba wako. Yaani ufunge unaona nini? Unaumwa nini? Ni mtihani mkubwa sana uliokuwa katika jamii. Tumombe Allah atufadhilishe na tukinge na mtihani hii na kuzungumza maneno ambayo yatavuka mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika suratu Nur, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibakum fitnatun au yusibakum adhabun alim. Suratu Nur aya 63. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajihadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na maamrisho yake Allah. Na bwana tujihadhari sana kuendana kinyume na maamrisho ya Allah alitutaka tuyatende. Antusibakum fitnatu, na bwana itakuja kutupata sisi mitihani ya kidunia. Kuna mda mwingine itakuja mitihani ya kidunia kwa kule kuendana kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mitihani ya kidunia itakufika, mengine utajiuliza nini kumbe unaendana kinyume na amri za Allah zilizoamrisha. Badala yake unapondoka na kufanya mambo asiyotakikana. Au yusibakum adhabun alim, au utakupata yaumul kiyama kule adhabu yenye kuumiza. Kwa bwana tumombe sana Allah atujalie na tujikinge na kuendana kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumombe sana bwana Allah atujalie katika hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasut taqwa dhalika khairun dhalika min ayati Allahi la'allahum yadhakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم مطلوبون من الإجابة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرفاء. أما بعد أشكر الله لكم تكيا زيادة رحمة جمدان كيوغوز وغمو ونمتوى محمد صلى الله عليه وسلم. أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله مرة ثانية. أوصي نفسي عنكو فموجة نقوصية وملابيلي katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutba yangu ya pili itagusa katika hadithi an Jabir radiyallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Tume wanasema mathali wa mathalukum kamathali lajurin أو قد نار فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجازكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. ثم محمد صلى الله عليه وسلم نسمع نين نسمع mathali wa mathalukum, mfano wangu mimi wa mathalukum na mfano wenu nyinyi.
kamathali lajuri, kama mfano wa mtu, au kadanara, ambe washamoto, fajaala aljanadi, wakawa vipepeo wale, walfarash, iwa alfarashu, kama utawasha moto, umekaa usiku huko pale sehemu za mashambani, umewasha moto. Ukiwasha moto kuna vijidudu vinavyokuja vile. Ukiwasha moto kuna vijidudu vinavyokuja ndio vile sasa. Kwa jina mimi sivijui, inawezekana wewe kuna watu wanaita majina tofauti tofauti. Yaqa'na fiha. Vinaingia katika ule moto. Lakini huyu mtu nini? Wa huwa yadhubuhunna anha. Na huyu mtu yadhubuhunna anha, anawazuia wale vipepeo na vile vijidudu visiingie ndani ule moto. Wa ana, na mimi mtume wao anasema sasa, wa ana, na mimi akhifu bihujazikum, nimevishika viungo vyenu. Sahaba anaambiwa, mimi nimevishika viungo vyenu, ani nani kuingia katika moto. Hadithi inakuja maana yake hapa kuna kuhifadhiwa kwa matendo. Sisi tunahitajika kuhifadhi matendo, yale matendo tuliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani inatakikana tuyahifadhi ndani ya kipindi hiki chukua cha kawaida miezi 11 yote. Kama tulikuwa watu wenye adabu na heshima, tunachunga mipaka ya Allah, basi miezi 11 hii inatakikana tuhifadhi matendo yetu. Hapa usalama ndio utapatikana, hakuna namna. Wa antum tafallatuna min yadayhi, na nyinyi nachurupuka katika mkono wangu, nachurupuka katika mkono wangu. Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na anatuelekeza namna gani tuishi na tuepuke moto. Mtume sikatushika, lakini kwa ujeuri wa watu, kibri, watu watachurupuka na wataingia katika moto wa Jahannam. Ni mtihani mkubwa sana tulikuwa nao, ni mtihani juu ya mtihani. Namalizia na hadithi moja, ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum, ala inna daikum wa dawaikum, inna daikum adh-dhunub wa dawaikum al-istighfar. Tume anawaambia masahaba na tuenea sisi katika umumi, ala ukhbirukum bidaikum, nikupeni habari nyinyi kuhusiana na maradhi yenu. Na bwana tuna maradhi. Wa dawaikum, na tiba yenu, na kupeni habari nyie leo tuna maradhi, lakini bado mtume vile vile anatupa tiba ya maradhi yetu. Ala inna daikum, hakika ya maradhi yenu nyie adh-dhunub, fanya madhambi, tenda madhambi. Hayo ndo maradhi yetu makubwa sana sisi. Wa dawaikum, na tiba yenu nyinyi hayo maradhi yenu, al-istighfar, umtaka msamaha Allah. Je, mimi na wewe tunataka sana msamaha Allah? Na kama tufanye hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasamehewa madhambi, lakini kwa siku ilikuwa ipiti kwake zaidi ya mara 70 mpaka mara 100 akimtaka msamaha Allah. Mimi na wewe tujikite
katika kumtaka sana msamaha Allah, na tumuombe Allah atujalie somo zetu zipokelewe huko. Allah atujalie tuhifadhi matendo yetu. Allah atujalie familia zetu na sisi wenyewe atuchunge na atuhifadhi katika kuto kuyafanya yaliyokuwa mabaya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in khususan amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب باب العلوم والحكم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة.